kama kuna kitu linibamba kwa hiyo strike ya Litein Boys High School bana, ni hao jamaa fulani ama vijana wenye waliendaga kwa teachers quota wakaanza kupika chapo. Yani nilikuwa naangalia kitu ama studio anafanya na shtuka vibaya sana. Enyewe wa Kenya wananga uoga kabisa. So as you all know, kulikuwa na maandamano huko hivyo bana. Litein Boys walikuwa wanaandamana after wamenyimwa coach game ya Man City na Arsenal last weekend. Ama jamaa wako wanakaa mbaya wakaingia wakaanza kustrike manzee bana, waliharibu vitu, wengine wakachoma shule, yani kuliendanga venye kulienda. So kuna maskude fulani bana walikaa wakaona hakuna venye tutaandamana na tuko njaa na teachers quota iko hapa karibu. Imagine walitoka wakabebana wakaenda mpaka kwa teachers quota wakapata kumbe kuna gas na kuna ungangano manzi. Usiki bana, ama vijana walichangamka wakakanda yunga bana, wakaanza kuchangamkia machapo bana. Walikuwa wanapika chapo zingine hapo moto. Noma sana manzi. This is another reason yenye unafaa uogope wa Kenya. Wewe niambie kwa nchi gani mtu anaweza fanya kitu kama hii? Na imagine hawana uoga kabisa. Wanaifanya na wanairecord bana. Yani hawaogopi. Enyewe Kenya ni capital city of Africa. Juu sometimes wanashanga bana, kwani wa Kenya tulikulanga nini? Juu niambia wa mastude hawaogopi kabisa. Imagine muende kwa nyumba ya mwalimu, mchukue kila kitu mpate hapo na mwanze kupika food. Hii ni noma tena sana bana. Ya ina comeback kabisa. Kata zunge. Zunge si. Adi mali ngoto. Masha. Kazi tu ni kutumia vitu za mamode tu. God have mercy upon us. Hizi zote cheki tu. Hizi zote msha expire from tuliwahi. Naona sawa vitu tunafanya. Tuliwahi. Sasa tunakula vitu za mamode, popcorn na mayai. Kuna nyama hapa bwana. Nyama hizo ni miguu bana. Hiyo hakuna nyama hapo. Chonga na kwa nini? Nimetoka Kenya ni drip. Kenya ni kwa bwana. Buda. Reflection. CCTV silikuwa the other side. Unaona? Ani, CCTV is kama online. But it is online, we can review to the extent. Walichukua hard disk. Alafu tena wakaenda pale wakakata mali. Unajua hiyo yote kipicha. Walikata the main three So they destroy, we cannot trace back. Alafu ukienda tena pale nyuma walikata tena yenyewe inakuja kwa hivi. Amekata wale. Walikuwa organized. Walikuwa watu ambao walikuwa organized. I want you to ilikuwa control Atufungui next year. Atufungui unajua sisi. Ni nani? Na kama hatufungui next year utajua. Yani mimi walijua wamefanya damage kubwa. Hii haitafunguliwa hii. Na each and every room kuwa computers, walichoma computers yote. Walichoma. Alafu upite site. Ngoja ego nini? Amarito. Majama, hii ni bulanda siak nini. Unasikia wazazi wale chuo na strike on Sunday ile Litein Boys ati unafaa kulipa 137k per student. Mjama ni bulanda. Ati kwa sababu zile damage wafanyeni walikosio maeria. Hii mjama ukipiga mahesabu unasikia ni karibu 400 million enye hiyo chuo itapata kama wanafunzi wote watalipa hiyo ganji.
Mimi nakwambia noma. Alafu unajua sasa ni noma juu pia uweze ukatransfer mtoto. Sijui juu ya names. Mimi naambia ni bulanda mimi. Lakini wale wasenye mimi nahurumia, jamani wale wote wenye ni maorphan, wale wako supported, wale wenye tu hawajiwezi. Utatoa wapi do? Jamani bulanda. Ile kitu ilikasirisha watoto wa Litein Boys. Ndio nataka nijue. Hao jamaa bana, serikali I hope inaona. Hao vijana mkikosa kupea watoto saizi wako shule kazi, wakikuja hapa nje wapate tuko kama sisi, mtakaa na amani, mtapitisha finance bill ingine kweli. Na watoto wa Litein wakiwa hapa home, haya mniambie Litein mbona walikuwa wanaandamana? Ama ilikuwa ni game ya Chelsea na Man U? Unajua vitu zingine funny zinaendelea hii Kenya. Alo, Litein Boys wameharibu, na nilisikia walikuwa wanaendea wale Litein girls, mademu wakaogopa. Alo, mambo ya watoto wadogo hatuwezi ingilia, lakini mniambie kwa nini walikuwa wanavurugana. Hao wanafunzi mpaka walipika shule. Ona video leo nawekea vile wanafunzi wamekasirika. Hao unaona mpaka walipeleka gasi ya walimu kwa staff room, wakapika hapo mayai. I wish ungekuwa unasikia vitu wanasema, lakini mwanafunzi tu ni mwanafunzi, na akiwa njaa hakuna mtu hatari kama mtu wako njaa. Halo. Hapana cheza na wanafunzi wako njaa. Mniambie by the way nini ilifanya hawa mpaka wakakasirika hii design wakakuja kupika kwa wewe. Hii ni chakula ya walimu ya staff room, inapikiwa kwa dom. Hii lazima ikuwe walimu ni watiaji sana mpaka ndio mfanyiwe hivi. Mlikuwa mmekasirisha vijana. Hao vijana niambiwe, bado sijui kwa nini walikuwa wamegoma hiyo design. Nini kugoma hatari? Habari ndo zinanifikia. Habari za hivi punde. Chacha. Wewe unazaa mtoto unaona ni kama umebarikiwa, ni kama umepata baraka. Sijui kunaendaje unajikuta umepeleka huyo mtoto Litein Boys. Na kwa sababu economy ni mbaya, unaenda unabembeleza principal, unamwambia utapeleka kuni, mahindi na mboga kama school fees. Wakifanya strike, ukiingia kwa mtandao unaona kijana yako ndiye amevaa nguo ya watchman, anakarangia wengine mayai kwa jikoni ya principal. Aya, kidogo unasikia kuna vile gari ilienda ikawashwa, sijui waliwashaje, ikatoka penye ilikuwa parking na hata engine ilipotea. Na unasikia ni kama ni kijana yako ndiye alifanya hivyo. Aya, unasikia CCTV, hard disk ya CCTV ilipotea, na mtu alionekana akiingia kwa control room ni kijana yako. Wakati ng'ombe ya shule ilitolewa penye ilikuwa ikafungwa miguu ikakamuliwa, maziwa ikapika chai, unasikia kijana yako ndiye alisababisha hiyo kazi. Alafu sasa unajiuliza, hata hii 1 million yenye nasikia kijana yangu ndiye alionekana akifungua safe, nitatoa wapi ndio nirejeshe shuleni? Ndio unajiuliza, ni mtoto nilizaa ama nilizaa kifo yangu? Ndio unajiuliza sasa, huku unaanzia wapi? Sasa engine alipeleka wapi? Sasa ndio unashangaa huyu mtoto na si wawachwe tu waangalie mechi. Wacha tu watch mechi. Ikiwezekana hata wawachwe wapige mechi sasa. Kwa sababu sasa utafanya nini? Na hawa vijana vile ni mnawaona hivi. Watamaliza hiyo shule ikiwa watamaliza. That is. Hawa vijana wakitoka huku nje wapate hakuna shule ya kuchoma. Watachoma nini?
Huku nje mnajua vizuri hatuna principal. Ule principal tuko na yeye ni baba ya Shalini. Mnajua hivyo. Baba ya Shalini ndiye principal huku nje. Sasa nyumba ya principal huku hatuna, tuko na State House. Vijana mnaona penye wataenda kupika. Mutaona zile ng'ombe wataenda kukamua, sijui kama ziko huko zile za pembe kubwa. Sasa hawa vijana mnaona wakitoka huku nje wakiachiliwa. Unaona zile vitu watakuja kufanya. Sahi kama we ni mzazi wa Litein, iko shida. Iko shida kabisa. Hawa vijana wakiendelea hivi tuko na tabu. Rubbish.